lugha yetu tamu Kiswahili mtoto amuka twende shule asubuhi na mapema ndio kiongozi wa baadaye utusaidia baba na mama Kiswahili kitukuzwe hiyo lugha ya Afrika baba na mama vijana kitukuzwe Kiswahili Kiswahili kitukuzwe hiyo lugha ya Afrika baba na mama vijana kitukuzwe Kiswahili anaitwa Eid ama anaitwa Eid Aziz anasema Kiswahili kitukuzwe ndio lugha ya taifa. Mpenzi msikilizaji na vile vile mtazamaji pale Facebook, dakika zina katika 11 baada ya saa 8 saa za Afrika ya Mashariki. Natumai ubuheri wa afya, hujambo, tuweze kufunzana. Huu ni ukumbi speciali wa kufunzana lugha ashirafu ya Kiswahili. Na jinsi ambavyo unaona kwamba usalama umeimarishwa upande wangu wa kulia na kushoto, leo siko peke yangu, ninaye mie kijana barbaro. Jinsi mwenzangu amesema mimi naitwa barbaro. Wako unatokea wapi haswa? Hiyo la siku nyingine, lakini barbaro wangu labda tu kuipenda Kiswahili niongea alafu pia naitwa Collins Mwanabusara. Naam, anaitwa Mwanabusara. Upande mwingine tunaye Diamond Almasi. Anaitwa Almasi, nafahamika kama Almasi Osman. Na kuradi. Na nina hakika kwamba mtazamaji wetu na msikilizaji wetu pale nyumbani amekuwa mwema kabisa. Nilikuwa mwema tangia tulipoagana Alhamisi iliyopita. Tulikuwa na makala muro kabisa na mwalimu wa Kiswahili. Tukasoma kuhusu utafsiri. Naam. Hivi leo basi, msikilizaji popote ulipo, na kukaribisha tena katika dafini ya lugha kwa namani nasi kutoka sasa hadi tamati. Na vile vile leo tunapoadhimisha siku ya lugha na ushairi. Na vile vile lugha siku ya ushairi ulimwenguni, tutakuwa vile vile tunazamia, tunaangazia mambo kadha wa kadha. Mwanahabari mwenza pale Grace Kadhanja aliwajibika pale mtaani na makala ya Kiswahili mtaani, kuweza kuuliza watu wanajua lugha ipi. Tukifika hapo, nakumbuka makala ya tuliyokuwa nayo yaliyopita. Mhm. Hayo makala ni mbuni pale kwa mbuni pale.
Mbuni mtu anasema mbuni ni kahawa. Ah, si neno mpenzi msikilizaji. Kwa hivyo leo hayo vile vile tutakuwa na wosia wa Almasi ndio sio kwa mrefu, na vile vile tutakuwa na kitengo cha ushairi pale mpenzi msikilizaji. Kwa hiyo kabla tuendelee tujitambulishe hapa kidogo. Sana ne imetimu tujifunze Kiswahili, mengi tupate fahamu tunoweze tuakili. Kwenye kipindi adhimu kisicho na mushikeli, ni dafina ya elimu na hodha kuitoa fula. Kiswahili kinatamba. Kiswahili kitukuzwe, ndio lugha ya taifa. Mambo mazuri sana popote pale ambapo unatusikiliza, popote ambapo unatufuatilia mpenzi msikilizaji. Ni fahari yetu kwamba unatufuatilia hapa ndani ya MKU Radio. Mbaya alinipa nilipokuwa naingia kwenye chuo kikuu. Dafini ya lugha ukiwa na Quintu Wafula na Almasi. Ya hivyo vitambulisho kwa kukueleza kwamba kipindi dafina ya lugha sasa ni rasmi kwamba kimeshangwa nanga mpenzi msikilizaji. Kumbuka vile vile Almasi, tusije tukasahau kwamba tutakuwa na wageni kutoka kule Chawakama waweze kutueleza kuhusu kongamano ambalo litakuwa linaangoa nanga hapo kesho. Kwa hiyo weekend hii mnakaribishwa nyote pale MKU, tutakuwa pale kongamano la Chawakama Kenya. Kwa hiyo leo tutakuwa naye mwana wa mfalme. Mwana wa mfalme toka naye hii leo studioni. Kwa hiyo unaweza ukamwambia kupe kazi pale ikuluni ama kwenye kasri pale. Sio? Sawa. Kwa hiyo tunaye mwana wa mfalme hii leo. Mane. Alipopia Almasi kama ungetaka mke. Kuna binti kule. Malkia, eh? Kwani hivi tutazungumzia kazi? Wewe unazunguna kaka. Lazima tupige tuangalie kwamba tunaendeleza uzazi. Uzazi tuna. Kwa hiyo kati ya kazi na bibi tuanze na yupi? Nani atafanya kazi? Hata tukiona kazi. Si wewe unaweza ukajifanyia kazi? Lazima tuendelekeze kwanza uzazi. Kisha tufanye kazi. Uzazi kisha kazi. Sawa. Tuona Almasi mwingine. Almasi ona wenzako. Waona wenzako? Anafuata nyayo vile vile. Bila kuacha hata mmoja. Waona wenzako? Waona mama ambaye wenzako anafanya? Haya, sawa. Si neno. Kwa hiyo nataka tuzame kidogo, na tunapozama kuna mwanadada hapa anaitwa Omar Ikopa. Na huu wimbo unachezwa ule wakati ambapo sasa Almasi, wewe sidhani kama utachezewa. Anaambiwa kwamba ni wale wanadada ambao wanaambiwa ule wakati ambapo sasa unapeanwa rasmi. Kwa hivyo wanaambiwa nilipokulea ulieleka. Sasa ile umepata wako, wewe pia aenda. Ni nyinyi mmeanzisha hayo mambo ya nini? Kwa hiyo mimi acha nisije msije mkasema kwamba mimi siwaungi mkono. Kwa hivyo tunazama kisha tunarejea mdo sio kwa mrefu.
Msikilizaji, ni fahari yetu kwamba unatufuatilia hapa ndani ya MKU Radio ambayo alinipa nilipokuwa naingia kwenye chuo kikuu. Dafini Aluga ukiwa na Quinto Wafula. Dafini Aluga ukiwa na Quinto Wafula na Almasi. Sasa tupate usia wa Almasi. Mambo mazuri sana mpenzi mtazamaji. Asante kwa kuendelea kuwa ndani ya kipindi bomba zaidi, kipindi bora zaidi, Dafina ya Lugha, ukiwa nami nahodha wako hapa Quinto Wafula. Na nahodha siko peke yangu, manake hii safari ndefu sana. Wakati utapata kwamba hii ile merikebu ikitoka mfano kutoka Kenya kuelekea kule wapi mbali kutumia kidogo ni sema Uhabeshi, na kukumbuka Uhabeshi ni hapa juu. Uhabeshi iko karibu na Indian Ocean, iko karibu na Bahari Hindi. Sasa nimesema kidogo ni sema. Kwa hiyo wewe geografia na wewe tukusamehe. Mimi ni Kiswahili tu. Ai. Kwa hiyo siko peke yangu, ni naye nahodha mwenzangu, Almasi na vile vile Collins Mwanabusara. Mwanabusara. Kwa hiyo ndipo unatafuta busara, hapa unaye mwana wa busara. Si busara lakini yeye ni mwana wake. Kwa hiyo sin nedo. Kwa hiyo wakati huu ni kitengo bomba kabisa, acha tufanye hapa kitu tuzingatie. Unasikiza Dafini ya Lugha ukiwa na Quinto Wafula na Almasi. Sasa tupate usia wa Almasi. Msikilizaji mtazamaji, hujambo. Ni matumaini yangu kuwa umekuwa mwema sana, na nikukaribishe katika makala ya Hosea. Nahodha, katika makala ambayo tumepitia, tumejifunza mengi kuhusu maisha. Na hivi leo bado tutajifunza tu kuhusu maisha. Na kidogo hivi nimeketi chini nikajiuliza, je, yaweza kuwa mimi sitosheki na nilicho nacho? Yaweza kuwa sijafika, lakini wanasema heri nusu shari kuliko shari kamili. Hivyo baada ya kufikiria na kuwaza mengi, nikakuja nikajua kwamba yaweza kuwa ninapoenda, tuseme nikitoka hapa katika kipindi hiki, naam, nitaenda nyumbani. Nyumba hiyo si yangu. Nalipa hela ndipo niweze kukaa pale. Kodi pale. Sijajenga hiyo nyumba. Naam. Ni kweli yaweza kuwa nikitamani sana kujenga nyumba, na nyumba mzuri. Na pia kuna mwingine pale nje anatamani laiti angalikuwa na mahali pa kulaza kichwa. Laiti angalikuwa na mahali pa kujikingia mvua. Hivyo nikaona kwamba kutamani ni kuzuri, lakini kutosheka na ulicho nacho ni kizuri. Hivyo ninapoenda nyumbani, ama unapoenda nyumbani, shukuru una pahali pa kulaza kichwa, una pahali pa kujikingia mvua. Na pia mimi ni mwanahabari, na mimi najivunia kazi yangu. Naam. Na tuseme nimekutana na wanahabari wengine, wanafunzi wengine wanasema, mimi wanahabari kabisa sipendi. Mimi ni mzazi alinifanya nije. Kajua kwamba shukuru. Wewe unayefanya kazi wanahabari, unayefanya kazi ya mama mboga, unayefanya kazi ya muendesha pikipiki, naam, ama muendeshe hizi tunaita tuktuk, jivunie hiyo kazi. Inaweza kuwa si ile ambayo ulitamani kufanya, ila furahia una mahali pa kuamkia kila asubuhi. Na kutafuta nini? Kutafuta riziki kila siku. Maana kuna mwingine pale nje anaomba, laiti ningelikuwa na kazi tu kidogo inanipea hata 100 kwa siku, ndiposa niweze kufanya nini, kuyakidhi mahitaji yangu. Na mwingine nikapata na gari. Ananiambia hilo gari
nilimpata tu, ni rafiki yangu, sitamtaji. Ni rafiki najua ni mimi na Aneti. Gari eh, ni rafiki yangu rafiki, una rafiki mwingine aliye na gari kama nani? Ni rafiki ambaye anajulikana, tuseme mm-hmm. ni anajulikana na no. simtaji mm-hmm. nikampata ana gari nitaje ana gari nzuri kabisa, murwa kabisa. Naam. Ananiambia da, gari imenichosha hii. Tunalia gari hivi naona wallahi. Oh Mungu wallahi. Wewe unasema ukipata hilo. Ukipata kama hilo. Sasa mtu ananiambia ile gari limenichosha. Naam. Imenichosha. Nasikia tu ninunue gari lingine. Mhm. Nasema huyu ajui. Nikasoma leseni kwamba. Naam. Hilo gari. Tuseme mimi nimebarikiwa na hilo gari. Naam. Nitashukuru maana nimebarikiwa nalo. Naam. Inaweza kuwa si gari ambalo yeye alitamani kuwa nalo ama mimi nimetamani kuwa nalo. Mm-hmm. Ila kwangu mimi kukuwa na gari kama hilo ni ndoto tu. Ni ndoto. Anaona ni mzaha huyo. Eh? Anaona ni mzaha. Lakini kwangu ni hilo gari ni ndoto. Mm-hmm. Ukaona shukuru kaka una gari. Shukuru. Maana mimi ningekuwa na gari. Mm-hmm. Ningekuwa na kama hili. Mm-hmm. Ya mimi ningefika hadi Uitaliano. Kwa gari. Kwa gari. Mm-hmm. Kwa hivyo ninachomaanisha ni nini? Mm-hmm. Kwa kile kidogo tulichobarikiwa nacho. Naam. Tushukuru Mungu. Mm-hmm. Maana nilipoanza nilisema hivi. Heri nusu shari kuliko ni shari kamili. Kuliko shari kamili. Ni vyema kutosheka na tulicho nacho. Mm-hmm. Na hata tunapotosheka, sijasema ni vibaya kutamania makubwa. Naam. Sijasema ni vibaya. Naam. Kweli. Tutosheke kwanza na tulicho nacho. Mm-hmm. Kisha tuende magotini. Tumuombe Mwenyezi Mungu, tusali, tupige dua, tumwambie Mungu. Mm-hmm. Tunakushukuru kwa hiki kidogo. Ninakushukuru kwa hiki kidogo. Mm-hmm. Ila Mungu, naomba baraka zako zifanye Naam. Ziniinamishe. Naam. Kwa hivyo kwanza ni kutosheka. Naam. Maana usipotosheka basi utakuwa mtu wa pupa. Hiyo nyingine ni pupa. Mhm. Si ndoto hiyo. Hiyo nyingine ni pupa. Unacho lakini bado unaona? Unacho mdomoni lakini una vingine mkononi. Kwanza ukitosheka, mhm, vingine vitakuja. Mm-hmm. Na yote tisa tuamini kwamba kesho itakuwa bora kuliko leo. Na jana. Wajua hata Biblia inatufunza kwamba tushukuru katika kila hali. Katika kila hali tushukuru. Mm-hmm. Sije tukawa watu wa kila wakati kulalamika. Kulalamika. Mm-hmm. Kwa hivyo nasema nini? Tutosheke. Mm-hmm. Na tuamini kwamba kesho itakuwa bora kuliko leo. Na jana. Naam. Shukrani. Mambo ni mawili. Mambo. Tosheka. Naamini kwamba kesho itakuwa bora kuliko jana. Na leo. Na hayo ni makala ya Hosia. Makala ya Hosia haya. Sawa, Hosia wa Almasi. Almasi yenyewe hiyo. Unasikiza Dafine ya Lugha ukiwa na Quinto Wafula na Almasi. Sasa tupate Hosia wa Almasi. Asante sana kaka Almasi kwa Hosia wako huo. Kabla tuzame, manake nataka tuzame japo kiufupi tu kisha turejee na kitengo kingine. Tulisema kwamba tuna mgeni studioni na amesafiri kutoka kule Rongo. Hivyo wajua Rongo? Nilikuwa natazama Rongo, chuo kikuu hivi kabla nije hapa. Mm-hmm. Chuo kikuu cha Rongo. Wewe wajua huko Rongo? Rongo mimi nimefika Rongo. Ulifika kwa ndoto. Wajua ni vizuri kuota. Na ulifika vipi? Nilifika, ilikuwa masuala ya kidini. Aha. Nikafika kule. Mm-hmm. Na nilikuwa napitia nikapata leo pale Rongo, chuo kikuu cha Rongo. Mm. Hakukaliki. Kwani wajua wako katika kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo vile vile atatueleza kama anawania na vile vile atuambia anawania wapi. na kama hiyo mambo yote itaweza kuzungumza. Kwa hiyo tukirejea mpenzi mtazamaji, na umenyamaza sana. Wajua nimekuwa labda tu nikimeza yale busara manake leo siku ya kuadhimisha Kiswahili duniani pia ushairi duniani. Mm-hmm. Manake nimekuwa nikiangalia tu yule ambaye anatia moyo sana kuelekea katika makala ya Kiswahili. Mm-hmm. Ni nini? Anaitwa Wala Bin Wala. Manake babu. Nikiwa babu mwenye maarifa. Kwa hiyo nimwambie nini tukikutana?
bana mwambie huyu ana kituo chake cha wasta mwambie alinikuza sana manake ilikuwa darasa la kwanza nikaona tu yale magurudumu ya gari sikumuona yalipita tu pale shule ya akademia ama tuseme kwamba shule ya ama tusemaje chep ticket pale mlima Elgon. Na umenikumbusha kitu fulani. Wajua ndio mwanzo mtazamaji anakuona siku hii ya leo. Na huenda leo ukaepuka hilo swali lakini juma lijalo ni wewe sasa utatueleza asilia yako, utueleze wewe ni nani ili hata mtazamaji anapotangamana wewe hapa katika kipindi ajue kwamba ni nani huyu. Asikie. Asije akajua kule mlima Elgon vile vile kuna vijana. Usiseme kwamba kuna vijana fulani lakini si neno. Sisi tunazama kidogo tuibuka mpenzi mtazamaji tutaibuka naye mwakilisha. Atatueleza ni nani. Tusije tukawa tunapaka mafuta kwenye mgongo wa chupa sana. Yeye mwenyewe atatueleza ana hudumu kama nani pale Chawakama na vile vile atueleze atupe taswira kamili ya Chawakama. Weekend hii tutarajie nini? Lakini tunapozama huyu anaitwa Guardian Angel akimshirikisha Obi Alpha anasema pigana na Mungu. Tunarejea muda usio kwa mrefu. Siwezi pigana na we, nanyosha mikono juu basi pigana na Mungu. Siwezi shindana na we, nanyosha mikono juu basi shindana na Mungu. Oh, shindana na Mungu. Shindana na Mungu. Shindana na Mungu. Shindana na Mungu. Basi pigana na Mungu. Pigana na Mungu. Pigana ila ushindi atanishindia yote si mapenzi ya Mungu bali ni mapenzi ya Mungu ukitamkalana la baraka kanitamkia yote si mapenzi ya Mungu bali kwa mapenzi ya Mungu ana uhai wangu mie nimemkabidhi yeye ukitaka kunigusa mie unataka kungusa yeye ukinigusa kwa mema atakubariki atakubariki ila ukitaka kwa mabaya usishiriki maana sio rahisi maana vita yangu si ya mwili bali ni ya roho. Pigana na Mungu. Siwezi shindana na we, nanyosha mikono juu basi shindana na Mungu. Oh, shindana na Mungu. Shindana na Mungu. Shindana na Mungu. Shindana na Mungu. Basi pigana na Mungu. Pigana na Mungu. Pigana na Mungu. Pigana na Mungu. Oh, shindana na Mungu. Shindana na Mungu. Shindana na Mungu. Shindana na Mungu. Basi pigana na Mungu. Msikilizaji, ni fahari yetu kwamba unatufuatilia hapa ndani ya MKU Radio ambayo alinipa nilipokuwa naingia kwenye chuo kikuu. Dafini Aluga ukiwa na Quintu Afula na Almas. Mambo mazuri sana, kipindi bomba kabisa mpenzi msikilizaji, kipindi Dafina ya Lugha. Tuko hapa kukuza lugha mpenzi msikilizaji. Asante. Unatazama ukiwa wapi? Tutumie ujumbe hapo Facebook utuambie unatazama ukiwa wapi. Na hii leo tunaadhimisha siku ya lugha ulimwenguni. Na kuna lugha nyingi sana na sisi hapa tunakuza lugha hii ashirafu ya Kiswahili. Vile vile ni siku ya ushairi, World Poetry Day, siku hii ya leo tarehe 21. Vile vile niliona kwamba hii leo bado ni siku ya nyazi za bahari.
E, nyasi za baharini zinaadhimishwa leo. Kwa hiyo sijui lakini kunradi manake najua unakotoka bahari mnaona tu kwenye picha kule. Kuna siku hapa tukaulizana mna mto upi huko kwenu? Mna mto kule light ungalijua. Kinango, wajua mimi. Mvua isiponyesha nyinyi kuwa vipi? Wajua nilizaliwa Mombasa. Nilipofika darasa la tatu ndio tukaenda kule kwa Waru. Waelewa. Kwa hiyo almasi asili yako ni Mombasa. Lakini unajua huenda mama alikuwa ameenda matembezi kisha akakuzaa kisha mkarejea. Sasa nasema hawezi. Ama unamaanisha nini? Nilizaliwa kisha nilipofika. Unajua Yesu alizaliwa Bethlehem lakini kwa Nazareth. Nilipofika darasa la tatu. Huyu ni mwanasiasa huyu, kwa hiyo msije mkashangaa mbona anazungumza sana. Ah, karibu sana mtoto wa kifalme. Hivi wewe kuna mfalme na huogopi kabisa? Mtoto wa kifalme. karibu Falme. Studioni. Nashukuru sana. Mm-hmm. Kuna mtazamaji anashangaa huyu mtoto wa mfalme huyu nani huyu? Tayari kunao watakuja na makaratasi ya kuomba kazi hapo. Nao makaratasi kwa mfalme. Labda ujitambulishe tu wewe ni nani. Jina langu ni Samson Matoke Nyamusi. Mhm. Mwanafunzi katika chuo kikuu cha Rungo. Uh-huh. Nasomea taaluma ya elimu katika somo la Kiswahili na historia. Uh-huh. Mbali na hayo mimi vile vile pia ni mshairi. Naam. Na leo ni siku yetu tunafurahia sana kama kuzaliwa kupitia ushairi. Uh-huh. Na vile vile kuna shairi umenitumia tutalicheza katika kitengo cha ushairi. Asante. Uh-huh. Uh-huh. Katika cha wakiro pia na hudumu kama afisa wa uhusiano mwema katika chama cha wanafunzi wa Kiswahili. Uh-huh. Chuo kikuu cha Rongo cha wakiro. Uh-huh. Na vile vile pia katika cha wakama ambacho ni mwavuli mkubwa sana wa vyama vya Kiswahili Afrika Mashariki. Mm-hmm. Katika kanda ya Kenya mimi ndiye afisa mwenezi wa chama. Aha. Kwa hiyo chawakama ni nini? Chimbuko la chawakama ni lipi? Kuna mtu ambaye anasikia chawakama kwa mara ya kwanza, labda umueleze tu chawakama chimbuko vile vile endapo waweza kutuelezea miundo ama structural leadership pale. Chawakama ni Kenya pekee ama chawakama ni Afrika Mashariki ama ni Afrika nzima? Chawakama linamaanisha kwamba ni chama cha wanafunzi wa Kiswahili vyuo vikuu Afrika Mashariki. Mhm. Chawakama kilianzishwa mwaka 2024. Na lengo kuu la kuanzisha chawakama ni kule kuendeleza lugha ya Kiswahili. Mwezi upi hasa? Maana yake tuko mwaka 2024. Afrika Mashariki sina uhakika katika mwezi lakini huu mwaka. Sasa kuanzishwa kwa chawakama lengo ni kuhakikisha kwamba lugha ya Kiswahili inazidi kutamba na kupata nguvu katika Afrika Mashariki. Na kilianzishwa na ama kilizaliwa kutoka kwa chakama. Uh-huh. Chama cha Kiswahili Afrika Mashariki. Uh-huh. Chama hiki kinahusisha wale ambao wanasomea Kiswahili. Uh-huh. Na vile vile pia wale ambao ni wapenzi wa Kiswahili ingawa wasomei Kiswahili. Uh-huh. Kwa hiyo chawakama bado mchanga ndio bado kinainuka. Kwa hivyo maanisha kongamano hili ndilo la kwanza ama kumekuwa na kongamano lingine? Chawakama si mchanga kwa sababu kimechukua muda mrefu na huandaa makongamano mbalimbali. Kuna kongamano la kikanda na pia kuna kongamano la kitaifa. Nikirejelea mwezi Novemba mwaka jana. Hivyo umesema kiliasio mwaka gani? Mwaka 2020, mwaka 2024. Ah, unajua tulikuwa pale 24 nikawa nashangaa. Mimi nashangaa jameni. Samani kwa hivyo. Mwaka 2024. Unajua ni kwa sababu tunaelekea siku ya kesho ambayo tuna kongamano la kitaifa. Sasa mawazo yote yameelekea kule. Sasa kilianzishwa mwaka 2004. Mwaka 2004. Na mmeendelea? Mwaka jana tuweza kuandaa kongamano katika chuo kikuu cha Chuka. Na pia lilikuwa ni kongamano la kikanda. Na ile ambalo tunaandaa katika chuo hiki cha chuo kikuu cha Mount Kenya kwa ushirikiano na chama tanzu cha chawakama ambacho ni chama cha Kiswahili Mount Kenya University. Cha Kimku. Cha Kimku. Sasa hili ni kongamano la kitaifa na ni kongamano la 38. Kwa hivyo chawakama ni kimechukua muda. Kongamano la kitaifa la 38. Labda umesema vile vile kuna kuwa na makongamano ya Afrika Mashariki. Labda kumekuwa na makongamano wapi, siku ipi? Hapa Kenya tuna kanda ya Kenya. Ukienda Uganda kuna chawakama sehemu ya Uganda. Ukienda Tanzania pia kuna chawakama katika Tanzania. Ukienda DRC pia, kienda Rwanda na Burundi. Kwa kama vile sisi tunaandaa kongamano hilo kuanzia kesho na siku ya Jumamosi ambalo ni 38. Lakini ukielekea kule Uganda ni kongamano la 10 na
18. Kwa hiyo kongamano la 18 litakuwa Uganda. La 18 litakuwa Uganda tarehe 23 na 24. Mwezi? Mwezi huu, tofauti na leto ambalo litafanyika kesho na kesho kutwa. Oh, kwa hiyo hizi tarehe zina zinakaribiana. Zinakaribiana. Yeah. Oh, ah, Almasi? Swali kwa Chawakama? Ah, mimi nasikiza tu. Wewe ni msikilizaji, mpenzi msikilizaji. Napata fursa kuitwa mpenzi. Kwa hiyo labda utuchore tu taswira, tutarajie nini weekend hii kuanzia kesho na Jumamosi? Kwanza kabla sijawapa taswira, ningewaarifu kwamba katika Chawakama tuna vyama zaidi ya 35. Vyama tanzu, kuna kutoka Nairobi, kutoka chuo kikuu cha Kenyatta, kutoka chuo kikuu cha Mount Kenya, Chuka, chuo kikuu cha Egerton, Maseno, Masai Mara na vyuo vingi. Kwa hiyo wamaanisha kwamba Chawakama bado ina inawakilishi katika kila vyuo vikuu, vyuo vikuu 38 ama umesema vipi? Kwamba vyuo vyote ambavyo viko katika taifa la Kenya, ingawa kuna vile ambavyo bado havijajiunga na Chawakama, lakini vingi kwa vile ambavyo viko katika taifa letu la Kenya vimeweza kujiunga katika mwavuli wa Chawakama. Aha. Naam. Endelea. Hapo kesho, kuanzia kesho, katika ile kongamano la 38, kauli mbiu ambayo ni ukwasi wa Kiswahili. Naam. Tunatarajia wageni kuanzia leo jioni wanawasili kutoka vyuo mbalimbali, wana wanatoka mbali. Nisikia mmoja akiuliza Rongo iko wapi? Rongo iko katika sehemu ya Migori, karibu na Tanzania kule. Karibu na Tanzania. Haya, vyuo vitakuwa vinawasili kuanzia leo. Kwa hivyo tunatarajia wageni hapa mahali hapa. Na katika siku ya kongamano yenyewe tutakuwa na wageni, tutakuwa na muhariri ambaye anaitwa Bwana Timothy Umskoyo Sumba. Ni mhariri pia ni mwandishi. Pia tunamtarajia Daktari Mwita Chacha. Naam. Hadiri kutoka chuo kikuu cha Kenyatta. Na tunge tuma rambirambi zetu kama Chawakama kwa wale wenzetu ambao walihusika katika ajali Kenyatta. Sababu pia ni wenzetu katika Chawakama. Na pia tuna Daktari Vincent Magugu kutoka chuo kikuu cha Moi. Vile vile pia tutakuwa na Duncan Ubocha ambaye ni mwalimu na pia ni mwandishi. Ni mwalimu na pia ni mwandishi. Hao ndio ambao bahati tu ambao tunatarajia siku ya kesho kama wageni. Naam. Na pia tutakuwa na mlezi wa Chakimku. Ni nani huyo? Tutakuwa na mlezi wa Chakimku. Nimesahau jina lake kidogo. Lakini atakuwa. Atakuwepo. Labda tutarajie mazoezi yapi hivi kulingana na ratiba, labda kutakuwa kando na mafunzo kutoka kwa walimu, labda kuna kingine ambacho kimeandaliwa? Kuna mawasilisho kutoka hivi vyuo ambavyo viko katika Chawakama. Kwa hivyo yule ambaye anapenda Kiswahili, si kwamba awe anasomea Kiswahili peke yake, labda awe tu anapenda tu Kiswahili kwa mapenzi ya Kiswahili, kila chuo kitakuwa kikiwasilisha kazi yake chini ya kauli mbiu ukwasi wa Kiswahili. Kiswahili ni kipana sana. Haya ndio baadhi tu ambayo tutarajia mbali na burudani. Kwa sababu kutakuwa na wale ambao watagani mashairi, wengine wakikariri, wengine wakiigiza. Hivyo ni bonge la sherehe. Bonge la hafla. Labda utueleze, kuna mtu ambaye chuo chao bado hakijajiunga na Chakimku na Chawakama na huenda anakutazama, afanye vipi ili aweze vile vile kujiunga ama kuwa na washiriki katika chuo chake katika Chawakama? Kama kuna sababu vipo vyuo ambavyo hawajajiunga na Chawakama. Na kwanza kabla wajiunge na Chawakama, wao wenyewe lazima waonyeshe kwamba wameanza na chama katika chuo chao wao wenyewe, chama cha Kiswahili. Chama cha Kiswahili. Kisha sasa wataweza kujiunga katika Chawakama. Sababu mtu binafsi mmoja hawezi jiunga na aseme kwamba anawakilisha chuo, hicho si chama, bali hiyo ni mtu. Kwa hivyo lazima kiwe chama ndipo sasa waweze kiwe chama ili waweze kujisajili katika Chawakama. Labda lolote ambalo mtazamaji, labda sijakupa fursa kusema na ungependa mtazamaji ajue kuhusu Chawakama ama kuhusu hafla hii ama wasilisho lolote kwa siku hii ya leo? Naam. Nilivyosema kwamba napenda ushairi. Na mimi ni mshairi. Kuna shairi ambalo nilikuwa nimelitunga. Na wakati binti... Kwa hiyo una shairi? Naam. Kabla hilo shairi, acha tuzame kidogo kisha turejee tupokee shairi lako muda usiokuwa mrefu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ni mahojiano naye afisa wa uhusiano mwema cha Chawakama.
Ah, ni mtoto afisa mwenezi katika chawaka. Afisa vile vile maafisa mwenezi. Yeah, naam. Mm. Kwa hiyo tuko naye hapa, anaitwa mtoto wa kifalme, anatueleza kuhusu hafla ambayo imeandaliwa weekend hii na kongamano la chawakama na litakuwa hapa chuo cha MKU. Kwa hiyo bewaku hapa Thika mjini. Kwa hiyo tuzame kidogo kisha tuweze kurejea katika ulingo huo wa ushairi. Na vile vile kuna mashairi ambayo nimetumiwa. Kuna Ivy amenitumia shairi hapa. Ivy najua unatazama. Amenitumia shairi na nikakwambia urekebishe sauti kidogo manake sauti lakini si neno. Acha tuzame kisha turejee muda usiokuwa mrefu. Kiswahili kinatamba. Kiswahili kitukuzwe. Ndio lugha ya taifa. Mambo mazuri sana popote pale ambapo unatusikiliza, popote ambapo unatufuatilia mpenzi msikilizaji. Ni fahari yetu kwamba unatufuatilia hapa ndani ya MKU Radio. Lee akiwa kijana mdogo sana akasema kwamba anaenda kusema kwa mama. Hiki kibao nakumbuka tukua tumekishika chote, tukua tungekiiga, tunakiimba chote. Hiki kibao chake asili anaenda kusema. Kisha kuna kibao kingine hapo akatoa nasi tukabadilisha maana lakini si neno. Kwa hiyo kibao chake Ashley anasema naenda kusema kwa mama. Amekuwa sana Ashley. Najua wale ambao wanafuatilia mambo na mziki utasikia kwamba alikuwa katika kundi fulani akaondoka akaingia kundi fulani. Lakini si neno. Zinakatika dakika 49 baada ya saa 8 ishara kwamba chini ya dakika 12 ama 11 sisi tutakuwa tunaondoka. Lakini kabla ya hapo mpenzi msikilizaji, leo tumekuandalia kitengo cha ushairi hapa na kaka yetu kutoka kule upande, na vile vile hujatuelezea asili yako haswa. Huyu mtoto wa mfalme, huyu asili yake ni wapi? Na mimi ni Mkisii kutoka kaunti ya Nyamira. Kwa hiyo hapo Nyamira, hapo Mkisii. Nakumbuka tulikuwa na alikuwa mwalimu nani yule mwalimu? Nakumbuka alikuwa yule mwalimu tulikuwa na yeye ile juma jingine. Yule nakumbuka tu jina lake alikuwa na ndizi mahali. Wewe hivi una nini? La, alisema jina lake la ndizi. Nilikuwa na kulikuwa na mahali, sijui ni si neno, mshairi wa ndizi. Acha tupokee shairi lako kisha tuendelee. Naam. Kuna shairi ambalo niweza kulitunga baada ya msichana mmoja wa katika chuo kikuu aliweza kuzaa mtoto na kisha akamtupa yule mtoto. Ah, rongo hiyo. Naam. Nikatunga kisha nikiuliza wapi mzaa mwana. Na alikaridi linasema hivi: nimezipata habari ingawa hazipendezi. Hizi nazo sio siri, zimewekwa waziwazi. Ataona tahayuri, twafanya upelelezi. Kitoto chalialia, mzaa mwana yu wapi? Kuzaa mwana si kazi, kazi kubwa ni kulea. Waulizeni walezi, nao wataelezea. Msipopanga uzazi, wengi weni tajutia. Kitoto chalialia, mzaa mwana yu wapi? Mrembo mwenye urembo, akao mjamzito, kayaondoa mapambo, ili azae mtoto. Mambo yamekwenda kombo, amemtupa mtoto. Kitoto chalialia, mzaa mwana yu wapi? Ya wanachuo mahaba, hayaikosi kasoro. Wanaotaka kuwa baba, wana mengi madahiro. Ujuzi wao ni haba, walizo nazo kasoro. Kitoto chalialia, mzaa mwana yu wapi? Kuna mambo duniani, azae katupa mwana. Huruma hana moyoni, maswali twaulizana. Huu ni uhayawani na ukemea kwa kina. Kitoto chalialia, mzaa mwana yu wapi? Maneno yangu muhimu, yashikenini wandani. Niliye wenu habari, nimeyaleta kundini. Lililo langu jukumu, kuyasema hadharani. Kitoto chalialia, mzaa mwana yu wapi? Shukrani sana. Kitoto chalialia. Mwana yu wapi? Na hizi taarifa zimekithiri sana. Juzi nilisikia vile vile kunaye mwandada fulani pale alipata ujauzito kisha akazaa akamtupa mtoto chooni. Hasa kumtupa mtoto chooni, mtoto bado analia chooni. Tena akaenda akatafuta lile tofali akarusha ndani ili ammalize kabisa. Kwa hiyo wanadamu wamegeuka kuwa nyama. Tafadhali, hiyo ni dhambi. Da, unaua. Hujui unaua nani.
Kileo ni kwa nasikiza story ama hadithi ya anaitwa nani huyo, anaitwa Dr. Mbuvi, ni muimbaje vile vile ni mchezaji. Dr. Mbuvi anaimba nyimbo za injili za Kikamba hivyo. Yuko kama umesikia kuna nyimbo za kata kawaya kapata something hiyo wimbo. Na akawa anasema kwamba babake alitaka vile vile afanyiwe hicho kitu. Babake aliona hawezi jukumika, akawa akaambia mamake wewe fanya hicho kitu. Hapo kidato cha 3 cha 4 hapo akasema mama alikuwa kidato cha 3 vile vile baba alikuwa wanafunzi bado. Kwa hiyo mambo yakaenda hivyo, lakini Mbuvi anasema mama yake akamtunza akamlea. Sasa hivi yuko mahali na tunamjua. Kwa hiyo hujui nani huyo ambaye unafanyia madhara, tafadhali iweza kuwa huyo unayofanyia hivyo ndiye atakayekuja kubadilisha maisha. Naam, naam. Kwa hiyo iweza kuwa unamlilia Mungu, Mungu badilisha historia yangu. Ila kumbe wewe ndio ambaye wewe ndio waharibu historia. Kwa hiyo tumakinike tu, tuwe watu wazuri, tuwe wangwana. Kuna lo shairi jingine hapo limeganiwa naye Mariam Mwamzuka. Mariam Mwamzuka, na ni shairi lake bado mtoto wa kifalme. Kwa hiyo wacha tulisikize hilo shairi kisha tureje. Shairi naondoka. Naondoka si utani meuacha usukane. Naondoka kama nyuni atoka vyo kiotani. Naondoka kwa kanuni nimewapa shukurani. Naondoka banduru ni japo ni mosafarini. Naondoka wangu wangu na vuwa koti kazini. Naondoka kwa machungu vazi nyeupe mwilini. Naondoka mwana wangu haraka umi kononi. Naondoka kama wingu sijui mekosa nini. Naondoka ikichombo kimbonga sana chavuma. Naondoka siyo fumbo moyo wangu watetema. Naondoka diyo wimbo na waya waya daima. Naondoka kama tembo kiwete aso simama. Naondoka, naondoka maya iya na mizingo. Naondoka kuepuka maovu yenye mipango. Naondoka kwa hakika japo sijaona kingo. Naondoka kusumbuka nimeupinda mgongo. Naondoka momo humo pamwe na yangu mizingo. Naondoka momo humo pamwe na yangu mizingo. Naondoka gange ngumu na waondoke ya vigongo. Naondoka nayo hamu ya kucheza cheza vugo. Naondoka kujikimu sina haja na magogo. Naondoka kwa ghafula wavuma sana upepo. Naondoka pigia salama saba sitele hapo. Naondoka hala hala ziba ufa utokapo. Naondoka na nyingela sitamani penginepo. Utunzi wake Samson Matoki Nyamosi, mtoto wa mfalme, chama cha wanafunzi cha Kiswahili, chuo kikuu cha Rongo cha Wakiro Mwagani, Mariam Mwamzuka. Shukrani. Naondoka. Labda mbona ukatunga hili shairi naondoka? Shairi hilo nimelitunga wiki ambayo tumeanza hii. Ikiwa ni siku ya ilikuwa ni wiki jana siku ya Jumatano. Naam. Ambapo sehemu ambayo mzazi wangu anafanya kazi anahudumu, alikuwa anataka kumpiga kalamu. Sasa ikawa ni bahati nzuri akaweza kujiuzuru. Ndio maana nasema kwamba naondoka. Naona hapo nikisema kwamba navua koti kazini. Kumaanisha chombo, kuna sehemu pia nimetaja kuhusiana na chombo. Kichombo ambacho kina yumba yumba japo nimo banduruni. Nabidi nimeondoka. Kisha mwisho naweza kuwatahadharisha wale ambao wamesalia katika sehemu hiyo wakihudumu kama kazini. Na ikiwaambia kwamba naondoka nanyi hela sitamani penginepo. Aha, na mambo mazuri sana, naondoka.
Asante sana kwa shairi lako hilo. Naona muda unafanya kila kitu. Lakini si neno. Almasi? Naam. Mesikiza hilo shairi naondoka kuna mahali inafika. Unahisi kwamba muda wako haupo kabisa? Haupo. Unahisi unaondoka kisha unapata kwingine. Na ukimwamini Mungu unaweza pata kwingine bora hata kuliko hapo ulipo. Kweli kabisa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unafika. Najua tukiendelea kuzungumza utanipeleka katika mambo ya mahusiano hata kuna wakati inabidi unaondoka. Lakini mimi sisemi kwamba utasema hivyo. Kwa hiyo tupokee makala haya ya Dafina mtaani na hii leo tumeuliza watu wajua lugha zipi. Tunapoadhimisha siku ya lugha duniani. Mwanahabari Grace Kavi. Usukani wako. Msikilizaji hujambo na karibu kwenye makala haya ya Dafina ya lugha. Na leo katika Dafina ya lugha tutakuwa tukiangazia lugha tofauti maana leo ni siku ya lugha duniani. Na kuna watu ambao niko nao hapa tutakuwa ananiambia ni lugha zipi ambazo anazijua, ni lugha zipi ambazo anaofahamu nazo. Pengine ungetueleza ni lugha gani ambayo unaielewa wewe? Mojawapo ya lugha ambayo ninaelewa ni Kiingereza, Kiswahili na Kijerumani. Kuna Kilami, alafu kuna Kiswahili, alafu kuna Sheng, alafu kuna lugha nyumbani penye umetoka Kizungu, Kiswahili na Kikuyu. Tatu peke yake. Kikuyu, Kiswahili na Kizungu ama Kiingereza. Lugha ya Latin. Kiswahili inaitwaje Latin? Latin kama mimi kwa maoni yangu mimi nasema Kilatin ni kama kutohoa hivi. Sasa tukitohoa inakuwa Kilatino. Labda niseme Kilatini. Kilatini yani. Alivyosema tu Kilatini yani. Vile visawe vya Kiingereza ni kama vipi? Kimombo. Kuna Kimombo, Kiingereza, vitu kama hizo. Mimi najua hizo mbili peke yake. Kizungu. Ya Kizungu pia. Kimombo, Kiingereza pengine. Kilami. Britain UK, British UK, London English. Unajua wanasemanga hapo London English UK, US. Lugha ya Kimombo. Naam, Kenya hivi sasa wanasema kuna lugha tatu ambazo zinatumika. Ni lugha zipi hizi? Kiswahili, Kizungu, Kikuyu. Sheng, Shembeteng, Shentezo, Kikuyu. Lugha ya pesa, hiyo ndio lugha ya tatu ya Kenya. Lugha ya kinyumbani pia tunaelewa lakini sababu hiyo sio lugha rasmi ya nchi yetu. Nasema ile ambayo watu wengi wanaijua. Lugha ya ishara. Naam. Shukran sana kwa kutegea makala haya. Tukutane wiki ijayo wakati kama huu ndani ya Dafina ya lugha. Jina langu ni Grace Kadhanje. Sana Grace Gadhanje. Hivi wewe kaka unafahamu lugha ngapi? Nafahamu lugha. Mwanzo ni lugha ya taifa. Lugha ya taifa ambayo ni Kikuyu. Sawa. Alafu Kiswahili. Hivi wewe unafahamu wewe sawa? Endelea. Huwezi anza na sijamaliza. Lugha ya taifa Kikuyu. Kuna Kiswahili. Ni mna maringo nyingi. Acha nisini kuna Kikuyu. Na nilikuuliza waru zina exportiwa kupeleka wapi? Kigiriama. Wewe niambie kwamba hizo viazi hivyo waru vapeleka wapi? Vasafirishwa wapi? Matumbo yetu yanatosha. Tunakula tu zote. Na ndio maana mwajiita taifa la semi la walaji lakini sijasema. Hivyo Kikuyu, Kigiriama, Kiswahili, Kiingereza. Na lugha ya Biblia. Ni ipi? Okay. Hivi wafahamu lugha ngapi? Kama nne hivi. Najua lugha yangu ya Kikisi. Omugisi. Kabisa. Kutoka Nyamira. Najua pia Kiingereza, Kiswahili, Kalenjin, na Kijaluo kidogo tu. Uko sawa. Alafu kuna mwingine hapa. Wewe wajua zipi wewe? Mimi najua Kiunani. Kiunani ndio Latin kwa Kiswahili. Najua Kiunani, najua Kiyemi, najua Kiibrania. Najua Kiswahili, Kizungu, kisha lugha ya mama, Kiluya. Vile vile kukaa mlimani takribani miaka mitatu na zaidi, nimejua Kikuyu kidogo. Vile vile Kikamba, vile vile lakini bado tuendelea kujifunza. Kwa hiyo si neno, asante sana mwanahabari Grace Kadhanje. Mambo mazuri sana. Sisi tumeshamaliza.
na upande wa pili tunaambiwa kwamba kopo ama chronometer inasema kwamba ondokeni ama tuondoe. Lakini sina neno, asante kwa kuwa nasi tangia saa 8 tulipoanza makala haya hadi kufikia sasa ambapo tumemaliza. Asante Mike Chalo, asante Covenant Chama. Kwa sababu ya muda tutasoma wote ambao umeweza kutuma ujumbe, lakini tuwashukuru sana kwamba umeweza kutenga muda na kuwa nasi hapa ndani ya Dafina ya Lugha, mpenzi msikilizaji. Kwa hivyo tupatane weekend hii hapa ndani ya Mount Kenya University. Tutakuwa tunaadhimisha ama tutakuwa tunahudhuria lile kongamano la Chawakamba, kongamano la 38. Almasi, tunapomalizia? Tunapomalizia, usema kwamba Maulana kuwe pamoja nanyi, awalinde, awape juma lililo njema. Na daima tulivyosema ni kwamba tumuombe Mungu, tuzidi kuomba Mwenyezi Mungu ili kwamba kesho yetu aifanye bora kuliko jana na leo. Na daima tukumbuke kwamba hata tunapopitia panda shuka shuka za maisha, kumbuka kwamba kuna siku tutazitimiza ndoto zetu. Tukumbuke kwamba ipo siku ambapo mambo yatakuwa bora zaidi. Asante sana mtoto wa kifalme. Tunapomalizia, salamu ama ujumbe wa mwisho? Ujumbe wangu wa mwisho tunapomalizia, kabla tujaondoka, kesho majali wana siku ambayo inafuata baada ya kesho ambayo ni kesho kutwa, tuweze kujumuika kwa wingi, tuweze kukishabikia Kiswahili kwa pamoja, na pamoja na wenyeji wa kongamano hili la Chawakama cha Kimku. Kwa hivyo tupatane hapo kesho tuweze kufanya hiyo shughuli pevu kabisa pale Mount Kenya University. Asante mpenzi mtazamaji, na kutakia weekend njema, manake kesho hatutokuwa na wewe hadi tupatane pale katika kongamano, hapo tutaweza kukua pamoja. Tunasema asante kwa kutusikiliza hii leo, tena tupatane juma lijalo. Na tunapomalizia, tunamaliza hivyo. Tamati sasa twafika, shukurani twazitoa. Tutaona na hakika akijalia muliwa. Juma lijalo kifika, Alhamisi tutakuwa kwenye kipindi adhimu chetu Dafina ya Lugha. Ni mbali nimetoka, tena ni ajabu kwa hai, mana ningesha kufaga. Ni mengi nimeona, tena ya kuvunja moyo, labda ningesha mwacha Mungu. Oh,